Shikamo mama. Marahaba, ujambo? Sijambo, karibu. Asante, wazima? Mzima. Hivi nyie, hamjiona meseji zangu kwenye simu? Kwa kweli mama, sijapata meseji yote ile. Labda Suzi. Suzi! Ape! Enjo! Vipi? Mama, wewe amekuja. Ah, mama shikamo. Mama. Eti umepata meseji yote ya mama? Ah, hapana. Meseji yoyote? Hatujaona mama, nadhani ni Kendi. Sasa sikizeni niwaambie. Aina haja mmeona mjaona meseji zangu haina shida. Kichoneta hapa ni kodi yangu. Nahitaji kodi yangu. Nadhani mnajua wazi kama nyinyi mtatoka kulipa kodi. Sawa mama, kwa mpole. Kodi yako utapewa. Lakini sasa hivi ni zamu ya Kendi na amesafiri. Hivi karibuni tu atarudi atakulipa kodi yako mama. Hivi nyinyi mnafikiri msijui ratiba zenu au sijui tabia zenu? Eti kila siku hii ni zamu ya Kendi, kila zamu ya Kendi. Ina maana Kendi kila siku analipia kodi. Wanawake wazuri na shida kujishughulisha. Kendi kila siku analipia kodi. Wenzenu madanga ndio wanaweka mjini, sio nyinyi mnaepi. Mama ishi hapo hapo. Kodi nyinyi. Ishi hapo hapo tena tuheshimiane, usitupande kichwani kisa umejenga. Hiyo nyumba umeanza kujenga wewe. Tushakwambia hapa ni zamu ya Kendi kulipa na Kendi hayupo. Solution ni kumsubiri Kendi arudi akulipe pesa yako. Usitupigie kelele sisi kisa umejenga. Salma. Hapana sio Salma. Kwa mpole, kwani mama amefuata haki yake? Niwe mpole kitu gani? Wewe uone kama atupanda kichwani. Tizame kwanza vokuwa hawana haya. Hichi ni zamu ya Kendi. Taarifa zenu ninazo. Wenzenu hapa mjini wanawake wanawekwa na wanaume madanga anaweka mjini. Nyinyi mwanamke mwenzenu ndio waweke mjini. Ishi hapo hapo mama. Habari ya kutuambia sisi tunawekwa mjini na Kendi, ilo swala ulifute. Na hayo ni maisha yetu. Tunawekwa mjini na Kendi na Suzi, wewe hayo ya kuhusu ni maisha yetu binafsi. Kinachokuhusu wewe ni kodi yako tu, ulipwe basi. Hayo mambo mengine wala ya kuhusu. Sasa sikizeni kuambie. Unaona mimi jinsi nilivyo? Siishi kijinga mjini hapa, umenielewa? Na ndio maana mnaona nimepata chumba hicho mnakaa. So nyinyi wanawake wazuri mnashindwa kujishughulisha mkajiendesha, msimu mwanamke mwenzenu waendeshe maisha. Eh? Hivi amuone haya nyinyi? Wenzenu mjini wanawekwa na wanaume madanga, songo na mke wenzenu waweke mjini. Nikirudi hapa tena nahitaji kodi yangu, umenielewa? Sitaki mjadala aina yote, mtatoka hapa. Tena wewe una mdomo sana. Maana usitupelekeshe kwa kuwa umejenga. Kwa kama subiri Kendi arudi akupe pesa yako. Tumalizie jamani ni lazima. Tumalizie mwendo unayokuja kiuvivu vipo. Jamani. Tujitahidini. Mimi tunakunja ngoma mwaka. Hivi wewe Suzi. Eh? Ichikuwa kwa nini? Hadi. Ah, ni maana kazi moja mwaka mzana. Yaani shacho na sikadari. Hey, we come here for long. Then I can't do this. I'm Yes, hello. Hello. Kwa shibiga, hizo nyama tuweta kwenye sambusa ziko? Hizo, hizo, raa.
Suzi, kendo ikapendeza. Ya kwa shepu hiyo. Yani sio poa. Kasesi ataibiwa. Yeye anamwambia atakuchunga huko kama anambia. Kuona ukata. Ma kweli Mungu kaomba na chendeza. Yani shemeji nakwambia akenda kukuona huko. Chezea shepu watu na shepu zao mjini. Yes, okay. Yeye anakuambia watu kukoma huko. Picha. Jamani, nisichelewe. Baadaye. Kendi mwa msalimie shemeji. Msalimie shemeji. Mwanangu Kendi leo kapendeza. Na unaona? Habari yako shem? Salama tu. Ndiyo mi Salma. Yani shem kwa na maongezi na wewe ni muhimu. Okay, sawa, nisikilize. Yani huyu Kenu. Kenu sio mtu mzuri kabisa. Yani Kenu ni ana wanaume. Sikufiche moyo wa mtambulisho kwetu kusibia tena na mwanangu wangu. Kama sio 20 na 19. Hebu naambie, yani ina maana yeye, yani yeye ni mtu wa tamaa, ni ana wanaume yani ni wengi. Shemeji, mimi nimekaa ninaona ni kitu. Ukiwaendekeza utaumia, utaumiza kichwa bure shoga. Yeah, you know.
Mama, shoga una surprise jambo. Baba sikia sembe. Ndio nakwambia hivyo tena. Edo wewe ndio umefikia pale kwenda kuoana. Penzi ni kwa moto hatari. Chezea mie. Ndio mtoto atanga bwana. Shoga hivi huyo mwanamke umunda na kidudu mtu akijakigundua si ata atasimia. Chonde chonde. Usije kasubutu kumwambia yote ndio kwa hata siku. Unajua kabisa wewe kidudu mtu mimi na yani atuenda ni damu zetu na yeye toko tofauti. Anitazaje kujua? Au mtazaje kuropoka mimi kumwambia kama una maisha. Kwa hiyo atajibeba na kuambia ni atajibeba. Lakini shoga mimi nimependa. Huyu kidudu mtu ndio mchukua bwana yake. Yaani nimefurahi sana bwana. Kesho tu mimi nasafiri, mimi na mpenzi wangu. Tunaenda zetu Zanzibar. Ubo. Ndio hivi sasa nazani tafanyia. Wewe ni
Zipa bwana utamulikani. Wale mashoga mashogari, kuna shoga na shogari. Unaona? Watoto wabaya wale. Ile anachowapia nini? Sasa mimi nitakudanganya nini? Suzi kaenda kuolewa shoga yao Kendi asijue. Hata moja hana. Wazima hapa. Wazima mambo. Kwema. Karibu. Wewe naye toka nimekwambia ujiandae mpaka saizi bado. Mbona kwa nyuma nyuma eh? Weka nyuma hivyo hivyo. Mwanzo na kiwanja madare. Shauri yako. He. Ndugu yangu hapa mjini kuna mambo ya chini kwa chini. Ushoga tuangalie jamani tena tuangalie kweli kweli. Mpo. Na ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Maana mimi ndio maana nasema kuna ushoga na ushoga yale. He. Naomba niachukue. Wewe umbea ushoga. So je, vipita pita zangu? Nimepita pale kwa Kenda kutana na Kendi. Hana moja wala 12. Kama Suzi kaenda kuolewa. Oh. Mimi ndio naambieni. Acha masiala bwana shoga yangu. Mimi nitawadanganya. Wewe unajua mimi kipata kitu cha moto. Kina kulala hicho. Unasema kweli? Ila kwa mtazamo wangu naona mimi hapa kuna mambo yanaendelea chini kwa chini. Mimi nitakudanganya nini? Suzi kaenda kuolewa shoga yao Kendi asijue. Ndio ninavyokuambia. Yaani hajui lolote, ninavyokuambia hajui chochote ile mtoto wa watu ninavyokuambia. Wabaya wale mashoga wanafiki wale. Shoga yangu nakwambia umwambia paka. Yaani ninaona dola linanibana. Hai. Ndio jiulize mashoga kweli kweli lala tu amke wote kinda kinda kikula nile tupakue. Hajui hata yani kupendana kote kule jinsi walivyoshebana maana ule sio ushoga ni zeje ushoga leo hii Suzi kaenda kuolewa Kendi asijue twini wale matwini wale wabaya yani tusiamini tena wanajita matwini ndio maana mimi naambia wale mashoga mashogari kuna shoga na shogari shoga mashogari umeona eh watoto wabaya wale ile anachowaambia mimi atakuja kugundua tu. Ndiyo shoga yangu ndo maana mimi ninakwambia wewe sisi tumeshia baba unafikiri masiala? Ah. Unachokiwazea na mimi ndo hicho hicho. Hapo kuna kitu shoga yangu. Na akija kugundua kinachoendelea sio atakuwa na maisha gani? Ndana wapi? Tena unaojitamatwini?
matwini, mkoba na azima, wakipita nakwambia baka makumbi kumbi wanaongozana. Hayo tu yaache. Haya tausu wao ni maisha ya mjini. Ninachokwambia mimi, fanya hima tuondoke. Twende shuga. Sio kwa samwana na maji ya moto. Ndio. Bibi wewe endelea kuosha vyombo. Babu endelea kuosha bwana. Tunaona vyombo poa majaji. Ngoja mimi nashuga kesha ndoka. Watangangana hivi majungu majungu na chumba kile kile na shoga zangu. Jamani. Usipoloni mwezi. Ah, nishakuzoea wewe nawe. I'm gonna go.
changamvivili. Hamna, basi. Alafu nikwambie kundi. Si nimesikia mwanzo kama Suzi yetu ameenda kuolewa. Yaani nilishangaa. Yaani Suzi huyu anashindwa kuniambia mimi rafiki yake kweli kama anaenda kuolewa. Au mwanangu amekwambia? Kitu najifanya na mama mimi akaniambia kila kitu nadhani mimi sijui. Asa mama mimi akaja, yaani mama mimi akaja kuambia kitu gani? Yaani mimi wa kunificha wewe sana na naishi nayo mjani. Suzi ana boyfriend na mnafungua tisa mwana pamoja kumpima. Yaani mimi nisielewi chochote, usitaki kunipa ubaya bure mtoto wa watu. Yaani sielewi chochote. Mimi mwenyewe nilifanya kupigiwa simu, hizo taarifa mwenyewe nilizozipata nilishangaa. Kendi, naomba unielewe. Mimi sielewi chochote, yaani sifahamu chochote kama Suzi anaenda kuolewa. Kuna ume nataka ni kupe. Na kuambiaje? Nataka ni kupe mapia wewe. Uko safari ni nikotoka. Shoga nataka ni changamka na wewe. Haya jamani, nakusikia. Sasa sikiliza shoga yangu nikwambie. Nilivyosafiri huko nimempata boyfriend shoga yangu. Mkaka mtanashati mwenye wazake. Yaani si atakwambiaje. Mimi nitakutambulisha. Mimi sio kama Suzi shoga yangu aliyetuficha. Lakini mimi nitakuja tu nikutambulishe. Yaani nimempata boyfriend mzuri. Mkaka anampenda. Ongea shoga yangu kwa. Asante shoga yangu. Lakini yani kinde hata uchangamki. Hai bwana, msalimishe. Haya wewe naye kuzidi kupooza changa. Nimechoka tu nilikuwa nafanya kazi. Bwana, yeye ni kweli. Suzi alikuwa anasema sio mimi na kwa kuwa sio nini Suzi akanya huko. Sijui nataka kuongeza sifa na boyfriend wangu. Mimi nikajua kweli nini? Na kweli je kumtambulisha boyfriend wake. Na kila kitu sana alikuwa anajua. Haya, sasa yeye akifanya huko mambo anauma. Mimi sasa mimi nakumwamini nikafanyaje kama sasa mimi nisikie baba. Hai. Watu kumbe wameenda huko wamekufa kesho yake mwenyewe anarudi kunyanya. Baba sana mimi ni kinafiki. Maana adamu ukiongea wewe una roho mbaya sio nini. Ila yule mdada jamani sijategemea. Suzi sana. Ha. Wamenifanyia unyama wale watu. Sina nao. Na ukuta tena ndo nirudishwe nyuma. Yaani mimi sijai kuamini hata siku moja kama sana na Suzi wataka kunijua kunifanyia mimi ubaya namna ile. Ila mimi nilikwambia tokea mwanzo dada. Wale wamekaa kinafiki nafiki. Yaani marafiki zako sijui wakoje. Yaani sijui wakoje. Yaani ukiwaangalia tu hivi unaona kabisa wako kinafiki. Nikakwambia ukaniambia wewe mtoto mdogo, siwezi kanishauri. Umeona sasa hivi anaotokea. Yaani kwa yeye ndio hivyo. Eti sasa anafanya mimi mjinga. Nadhani mimi akili sina. Na akili zangu. Yaani hapa mwenyewe naishi naye kinafiki. Yeye sasa anataka kufanya mafia, mwenyewe mafia. Sawa. Ungeachana nao tu, ukarudi, ukakaa mwenyewe, ukastand by your own, yani ukafanya vitu vyako wewe kama wewe, ukachana na mambo ya marafiki, manake hawakuingizii kitu. Yaani sana Suzi jinsi nilivyokutana nao huko nyuma. Yaani tulikuwa yaani walikuwa ni watu fulani amazing sana. Kwa hiyo yaani ilikuwa ni ngumu mimi kukaa mbali nao. Ila nilivyoona yaani ushizo uliokuja kunisijua tena. Yaani sijui. Yaani kumkomesha kwangu ni kuishi naye kinafiki. Sasa nikimtimua tutaonekana wao sijui nini. Ila sasa nimeshamjua ni adui yangu. Kwa hiyo tunaishi tu kinafiki. Na about your Edo achana naye. Hamna mwanaume mmoja duniani, wako wengi. So utapata tu mwingine, mtaendana, mtaenda sawa, uko tu. Lakini wale sio marafiki, yani sio marafiki. Sikushauri my sister, yani bora uachane nao kabisa. Take care, lakini unafiki tu, unafiki. Huyu muda ni mshenzi, afa anajigizisha gizi cha maisha. Tena na ubwana, hivi vipi sasa na ule mpango tuongee? Mimi acha na mtoto wangu. Yaani, deal done. Deal done.
Safi. Ah, nilikuwa namuuliza dada mmoja na kusama. Nafahamu. Sama zake hapa? Ya huwa namshaga hapo. Oh, ya ni rafiki yangu. Ah, sasa naweza nikampata. Yaani unaongea naye? Ah, sijaongea naye. Ametoka sasa na yupo, lakini watu wanaishi pale. Na mimi mwenyewe natoka. Vipi, unaweza kaniacha namba yako? Haina shida. Niandike ama nikupe andike? Wewe tu. Ah, basi nitaje namba. 0622 20 21 20. Ya sawa. Ah, sawa dada, asante. Tutakutafuta. Jina langu Fred. Ila usimwambie sana. Au usijali. Yaani kama kama kitachoharibika. Ah, sawa. Ndani ya kitchen. Ah, jamani. Nimeme hapa. Yaani Kendi. Kwanza mimi sipo sawa kabisa. Hii feni nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani Fred amebadilika. Yani kama hapa nampigia simu apokee, nimtumie message anijibu. Sasa kama anitaki simu bora aniambie tu jamani. Mimi sikutaki ni mzee. Bora mtu akwambie bwana, mimi sikupendi, au nimeshaachana, nime move on hivyo. Sasa mtu anakaa kuhangaisha hivyo kwa nini? Mimi naachana. Kwa sababu hata kama kule yuko busy na mambo yake, ina maana kule hata message hazioni jamani. Labda kama simu asikii, si hata kutata message. Eh, akupigia au afanye nini? Sasa mtu kama hivyo. Ana ila anyways, acha naye. Kendi, huu sio shauri. Acha naye. Wewe unajua kwa message si mimi ninavyompenda Fred. Kama kama yeye anaona na mimi acha naye. Jamani. Kama ndio anafanya tena kusala. Wewe mwenyewe umeshindwa kule. Yaani pompa kai sina tamu ya kula unavyoniona hapa. Yaani sina furaha kabisa. Yaani Fred kwa kula hicho nifanyia mnashindwa kumuelewa kabisa. Sisi sio gani hata nifanyia. Mtu mwenyewe yuko hapa ananipigia makelele mimi. Anyways, Kendro ujui tunampenda ndo maana. Yaani na mimi na kweli. Thank you.
jamani, nipendeze. Matendo yapoke. Na bado shoga. Mbona tuna mambo haya? Kituoji baba, iko kituoji upo. Kituoji ha. Mwiko mambo ya Zanzibar upo. Kenji. Bati ndio mvesho kwa uchumba. Eh, ndio mambo yako hot hot, mambo yameiva baba upo. Bati wewe jamani si wingine. Mbona mambo haya tufanikiwe? Pole shoga yangu, pole. Bado shoga yangu mambo ni matamu. Si yani sijui tanianzi wapi. Boyfriend wangu Kendri, Kendri wapi? Yani wewe Kendri, wewe Kendri wako kunifanyia hivi mimi? Unasemaje mpumbavu wewe, malaya mkubwa wewe? Hivi unadhani wewe Fredi atakuoa? Yani katambua wewe Fredi, kama ulijipendekeza kwake ni atakuchezea tu na kukuacha, lakini mimi ndio girlfriend wake na Fredi upo. Yani ninajipotezea tu muda mama. Yani umefanya hivi eti ili umuumize Salma? Pole shoga yangu. Yani mimi na Fredi ni hatutaachana. Kama ulifanya hivi kunikomoa, bali umejikomoa wewe. Mpumbavu malaya wewe. Yani kakata. Kata simu. Isa alifanya muongea juu. Saifanya juu kuongea. Siaongee sasa. Alo? Alo? Yani mshenzi mkuu. Hivi. Hivi kenda kunifanyia nini hivi? Sasa kama yeye ndiye mimi nao ugua dule ule, yani mtamku
Yaani nakuja kwa boyfriend wangu na nakataza kuingia kama nani? Wewe boyfriend wa Tibu ukija lazima una appointment na bosi ndio nikuruhusu kuingia. Na kila mtu mwenye appointment naye huwa kuna list hapa ananiachia. Kizako ziko sawa kweli? Eh, mimi nina akili timamu. Ina maana unifahamu? Wewe unijui mimi? Bosi kanipa taratibu. Yaani anataka ukiwa unakuja hapa una shida una appointment naye kwanza. Ndio na appointment naye. Bas mimi niangalie kwenye daftari. Maana kila mtu mwenye appointment naye huwa yani wale msingine. Unaitwa nani? Naitwa Salma. Salma. Hapo kwenye list ya mna mtu anaitwa Salma. Ina maana nakuja kwa boyfriend wangu lakini mpaka waangalie kwenye daftari lako wewe. Hey, mimi ina maana mimi sina haki ya kuingia muda. Kwanza kuruhusu kuingia mpaka wewe. Kwani mpaka niandike kwa umo ndani, si ndio? Sikiliza nikwambie kaka, yani nadhani labda utakuwa mnisahau. Mimi ni mpenzi wangu, kwa hiyo unajifanya mjui. Naomba ukishe mimi kwa nani kuingia afu mimi nikafuta kazi haiwezekani. Bosi huyu sasa nakwambiaje nakupa taarifa. Yaani haya maagizo wafikishie mabosi zako. Pi na uambie mabosi wako. Yaani haswa huyo Kendi huyo. Hivi Kendi wakunifanyia mimi hivi? Sasa basi, mwambie Kendi, yani Salma alikuja, tena nitamfanya kitu ambacho hajawahi kutamfanya. Sasa sister, wewe habari yako wafikishie mwenyewe, wapigie simu mwambie. Unaizuia kuingia hapa? Wewe si ndio mabosi zako? Naomba wafikishie taarifa tena sasa. Yaani mwambie kabisa, yani Salma kaje na nitamfanya kitu nakwambia kibaya wa bosi wako. Hata kile kusahau katika maisha yako. Mimi kazi yangu kulinda, sina kazi ya kuwafikishia taarifa. Wewe unafanya kazi Nyanya, umevika, kinyantila ngwa nyanya, ngwa nyanya, kinyantila we ngwa nyanya. Kitu gani kilichokuleta? Eleza shida yako. Nimekuja kwako mzee Kanjunju, nahitaji unisaidie. Sawa, sawa. Sasa ngoja nikupatanishe na wakuu. Nakupatanisha.
Vua ulichonacho. Vua ulichonacho. Kinyantira ngwa nyanya. Chikae. Leza uni. Shida ya kote. Kimya kimya. Kinyantira ngwa nyanya. Wengwa nyanya. Kinyantira wengwa nyanya. Wengwa nyanya La kwanza kabisa, nataka achane na Fredi ili huyu Fredi aweze kurudi kwangu. Na la pili, ninataka umtie, yani umtie nuksi ambayo hatopendwa na mtu yoyote yule. Yani na hata kaa katika maisha yake yote hatu kuja kupata mwanamume yote yule. Hicho ndo ninachotaka unisaidie mzee Kanjunju. Sawa. Sawa. Tatizo dogo sana. Kinyantira ngwa nyanya. Wewe ngwa nyanya. Hiki kitambaa kina dawa ndani yake. Hiyo dawa ndio itafanya kazi hiyo. Sasa usije kuiacha hata siku moja. Kila utakapokwenda lazima uende nayo. Lazima uwe nayo. Baba. Ukiacha hata siku moja umevunja masharti. Sukari. Wengwa nyanya, kinyantira wengwa nyanya. Wengwa nyanya, kinyantira ngwa nyanya. Ngwa nyanya. Unaweza ukaenda. Hapana. Hapana. Naipa badala ya mafanikio. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unapenda. Usiku kwa nyuma. Nyantira kwa nyanya. Oye kwa nyanya. Nyantira kwa nyanya. Oye kwa nyanya. Kuambie. Niambie baby. Baby mimi naomba umpokonye kendu ile gari. Itakuwa sababu ile kadi ni yake. Kwa itakuwa ngumu sana kuchukua ile.
mimi hata kama kwa nini basi nilimnunulia ya kweli nilimnunulia sasa kwa nini ushinde kumnyang'anya mwingine ah nilikosea kuandika jina la mpenzi wangu naomba mpokonye yani ukimpokonya mkeni ile gari yani mama yangu atakuwa na amani sana sawa bibi usijali nitakununulia lako achana nalo lile sawa bibi kweli kuitania gari mpenzi wangu nitakununulia tena gari nzuri sana zaidi ya lile nitafurahi usijali bibi pole nakupenda Fredi pia nakupenda sana nakupenda Fredi wangu I love you too bye sweetheart baby pia nilikuwa nataka nije kuishi huko kwako. Ah, usijali, hata kesho naweza kuja kukuchukua. Kweli? Ndio, nitakuchukua. Ya, kesho asubuhi nije kukuchukua. Asante kwa zawadi. Nakupenda sana. Yes, hello. How are you doing? I'm good, thank God. Weki zungumkuti. Unasemaje? Sikia, hiki ambacho naenda kukwambia nadhani ndio kitakuelezea vizuri au ndio utanielewa vizuri. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Mwanamke mchawi mchawi sijui ni roga ndio maana nikawa na wewe. Kwa hiyo naomba uachane na mimi. Mimi niko na maisha yangu. Sikia, sitaki unitafute na iwe mwanzo na mwisho. Na nakublock. Mbavu.
Kwa kweli sitaweza kwa sababu kila siku ndo nasababisha matatizo na kingi. Yaani ndoa yangu imekuwa na matatizo kila siku kwa sababu yako. Na kati mpango wenyewe wa kuwa na mtoto mimi na wewe haukuepo. Ni kitu ambacho nakilazimisha. Sitaweza kutuma hela. Hapana, hapana kwa kweli mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani kama umebeba hiyo mimba hiyo ni yako mwenyewe, lakini mimi masuala ya mimba na mimi na wewe hivyo vitu havihusiki. Mimi niko na Kendi, naomba uniache mimi na Kendi, mimi ndo mwanamke ninayempenda. Kwa nini unalazimisha vitu ambavyo haviwezekani? Hapana. Mimi kwa sababu unasababisha matatizo. Kwanza pako unaenda kumsumbua Kendi. Na maisha kama penzi yetu nakupa kila siku na dosari, kila siku matatizo. Yaani unasababisha matatizo. Wakati mimi na wewe mpango wa kuwa na mtoto wa watu kwa tuna. Ni kitu ambacho nakifosi. Kila siku unasababisha matatizo kwa kweli mimi sitoweza. Sitoweza. Una matatizo sana.
Yaani mpaka unaniingilia kwenye vitu vyangu ambavyo hata hakuhusu. Sawa, umeelewa sawa? Wewe mlete mimi nitamlea mtoto wangu, sawa? Tunaelewana vizuri? Si umeelewa? Ah, sawa fundi, sawa. Sawa sawa, nimekuelewa fundi, sawa. Sawa. Fundi. Ndio kwa. Tutaishi maisha hapa kabisa. Maisha ambayo hayana amani, mafua yametoweka, mapenzi yametoweka. Hivyo imekuwa haieleweki kabisa. Hivi kitu huyo ukiona? Kama unasema ndio yes. Ah, usipani hivyo mke wangu. Noma turudi kama zamani, nisamehe. Mimi mwanadamu pia natereza. Na nakupenda sana mke wangu, yani ujui tu jinsi gani nakupenda. Nisamehe mke wangu. Hivi kabisa unaona jambo, yani ni jambo tu la kusema kile sasa. Nami binadamu sio malaika. Niko chini miguu yako kile. Naomba unisamehe. Maisha zote tunacheka, tunafurahi. Maisha yanakuwa mazuri kipindi. Naomba uniache. Mimi siwezi nikakuelewa. Sawa. Wewe niache. Yaani uweze kaniomba msamaha nitakuelewa. Sawa, kama mbona si mjenzi. Sema hivyo mke wangu. Kiani unatembea na mume wangu. Nishazoea tukicheka, tukifurahi. Sijazoea hali kama hii, napata sana shida. Unisha mume wako mimi. Nakupenda sana. Mungu niache. Sawa. Fanya maisha yako na familia zako, mzee mtoto wenu, mmalize mtajua nyinyi mtaendesha maisha yenu. Mimi siwezi kuwa na wewe, siwezi. Yaani siwezi kukuamini kuelewa mimi ni history. Tuishi tu hivi. Kila mtu aishi maisha yake, wewe kwako huko mimi kwangu sembeni. Sitoa. Atakuwa maisha kuelewa na lakini siwezi kusema eti ninakusamehe. Fundujenzi. Sawa. Haimezi. Wewe unakusema mke wangu, ila naomba unisamehe. Kwa nini huwezi kuachana naye? Sina maneno wangu mke wangu. Sina maneno wangu. Mimi nakupenda sana wewe. Na siku tayari. Ungekuwa unanipenda mjana ndio maana usijeze. Ndio maana. Ah, kwa nini ushuku kwa chana naye? Mimi ndo nani? Anakuona nini? Okay, hata ukiomba msamaha atendelea kukung'ang'ania. Hamna mzika. Endelea kung'ang'ania na naye. Hapana. Kung'ang'ania nini? Nakupenda sana. Na siku tayari kukukosa. Nakupenda sana mke wangu. Naomba msamaha mke wangu. Mke wangu. Siwezi kukukosa. Niko chini miguu yako. Kile nilishakwambia wewe ndio mwanamke nakupenda. Nakusikia. Kwa hiyo wewe mama, unachosema ni kweli? Kwa hiyo jamani Suzi, jamani, ambaye najisikia kumhurumia. Jamani.
Kwa maskini ya Mungu anaishia jeo. Yaani tena unikome, umeelewa? Unikome wewe. Sasa mimi nakuogopa. Sijui unanisikia. Wewe uko wapi mbona unataka kama mimi ndio nimekutoa? Kwani mimi ndio nilikupa mimba? Sina muda huo ndugu yangu. Sina wewe kama ushaanza kwenda kwa waganga, nenda kwa waganga kwa kurudishia mimba yako. Mimi sijakutolea mimba. Sina upuuzi huo mimi. Sina upuuzi huo ndo nakwambia. Wewe kama umetolewa mimba huko huko. Nimekuroga. Umechanganyikiwa eh? Eti nimekuroga. Nimekuroga mimi. Kwa hiyo wewe unaporoga wenzio basi unadhani kila mtu duniani hapa kazi yake kuroga. Tarafa nzima tunaroga eti. Ndio ukome, huyo ni Mungu huyo anakutoa mimba ili ukome kuingilia maisha yetu mbona. Ndio nimeshakwambia unikome. Yaani unanikera na kuchukia sana wewe. Ndio ukome karibu maisha yangu. Utajijua kama mimi sina muda huo wewe. Mimi sina muda huo. Nenda huko. Nimesha kwambia sija kufanya kwa kitu. Unanishukuru ya asante ya asante ya nini. Hebu kwa ya kurudi mwenyewe usimtishe. Shukina kama nini. Sijatoka na mwana penda angalau unipe nafasi tuzungumze. Ila kiukweli mke wangu bado sina amani kabisa. Kwa najua nimefanya makosa lakini kwa nahitaji sana msamaha wako. Turudi kama zamani. Nyumba inakuwa ina amani. Kila siku visa. Ule umoja tulikuwa nao, upendo uliokuwepo haupo. Sijisikii vizuri kwa nahitaji msamaha. Unisamehe mke wangu, tuishi vizuri kama zamani. Kudisha moyo wako nyuma mke wangu. Sawa. Samee. Nakusamee. Nashukuru. Lakini kwa masharti yafuatayo. Ukirudia tena sitokusamee. Sawa. Yaani hususan wewe ndio hizi. Yaani sitokusamee kabisa. Kwa sababu siko tayari kufanya ganasha. Sawa mke wangu. Yaani siko tayari kuumiza moyo wangu. Sitaki kufanya ganasha. Kama ulikuwa unampenda ungemua yule. Unaniangaisha mimi. Yaani mimi nianze kuweka mhesabio kwamba nishinda takuona. Yaani sitokusamehe tena ukirudia. Niko serious. Sawa mke wangu, nakusikia na nakuahidi kutokurudia tena kosa. Tuna mke wangu. Lakini kweli unisamehe mke wangu. Kweli. Sikia kwa. Katika imani ya kuna wanawake wa kuzimu. Mungu anatendea na kupenda sana. Na ni furahi
Sikio mwari sana. Lakini mwisamehe kweli. Yeah. Kweli wewe. Kweli. Sure. Mwini wa mwari sana. Kusikili. Hapari. Nakufa. Mungu wewe. Mungu wewe.